Habari. Habari za saizi. This is Mr. Khan. Today tutajadili kipengele kimoja cha ICT cha London Session Killing Zone. London, tutakuwa na vipengele tofauti tofauti. Hizi mentorship zitakuwa ni endelevu. Hakikisha una subscribe kama nilivyoahidi, kama nitatoa video nyingine inazungumzia London Session Killing Zone. Nitakuja nyingine itakuja itazungumzia New York Session Killing Zone. Sasa leo tuta discuss how to screen the market on a London Session Killing Zone, how to kid the market on London Session Killing Zone. Hakikisha unasikiliza video kwa makini, unanazima masikio yako yote yanakuepo hapa na unaelewa nimemaanisha nini na unafahamu. Baada ya kuelewa, maana yake unafanya mazoezi ya kutosha. Ukifanya mazoezi ya kutosha ndio unaniuliza maswali. Hakikisha hii video unaifanyia mazoezi, una play again and again. Sawa? Usije kuuliza maswali kuelezea kwenye video, kwa sababu kuna watu wanakuja wanauliza maswala kama video mbili zilizopita nyuma za element za accumulation, manipulation, bullish and bearish condition. Ananiuliza maswala lakini nimeshaelezea katika ile video. Hakikisha unaniuliza swala ambalo nimelielezea lakini hukulifahamu kiundani. Sawa? All right. London Session Killing Zone. London Session Killing Zone. Tunajua katika London Session tuna pair zetu ambazo tunaweza tukatrade London Session. Tuna Europe. Euro currency ni most of the powerful pair up to trade London Session. Tuna GBP na pia ni most powerful pair to trade London Session. Na tuna USD pair ambazo ziko kwa base. All quoted the USD pair is very powerful to trade London Session. All right. What are the characteristics of London Session? Characteristic of the London Session. London Session can create low or high of the day. Kwanza katika akili yako unataka kufahamu. This is a London Session. London Session lazima asilimia kubwa sana itatengeneza high au low of the day. Sawa? Utakwenda kuziona hizo characteristics zake kwa mifano tofauti tofauti kwenye hizo kwa pairs za euro na USD pairs. All right. London Session sote tunafahamu London Session kwa masaa yetu ya Afrika Mashariki especially Tanzania tunajua hii London Session inaanza 5 kamili sawa na inamalizikia saa 1 usiku. Sawa? Sasa leo tutazungumzia muda wa saa 5 tu wa London Session Killing Zone. Sawa? All right, na element of trade setup zetu tuna order block and breakers. Sawa. Order block inaweza kuwa bullish order block ama bearish order block. Breakers inaweza kuwa ni bullish breaker ama bearish breaker. Inategemea na opportunity gani unaangalia ya hiyo pair. Kama unaangalia buy opportunity, maana yake una expect ukute bullish order block au ukute bullish breaker. Kama unaangalia sell, maana yake setup element set. Kama unaangalia selling setup, maana yake element of trade setup utakuwa kuna bearish order block and bearish breaker. So wote tutajadili hapa kwenye London Session Killing Zone. All right, nimesema London Session inaanza saa 5. Okay. Lakini kuna Asian Session. Asian Session tunasema inaanza saa 8 kwa muda wa sasa hivi, inaanza saa 8. Saa 8 za usiku. Sawa, so, unakuja ukishafungua chat yako unaweka horizontal line unaangalia muda saa 8 kwa wapi. Unaangalia chini hapa. All right. Saa 8. Okay, hii hapa ni saa 8. Sawa? So, maana hapa unasema Asia Session. Kama Asia Session inamalizikia saa ngapi? Inamaliza saa 4 kamili. Sawa? So, tuna mark saa 4. Saa 4 iko wapi? Ipo hapa. Sawa? So, hii ni saa 4. Kwa hiyo hii hapa, hii range between saa 8 mpaka saa 4 za asubuhi, hii tuko tunaita ni Asia Session. Sawa? So, sasa ili tu trade London Session manake tunasubiri muda wa saa 5 ama saa 4 na nusu. Sawa? Ndio tuna kill hiyo London Session. Sasa high probability ya hii London Session manake tuna high probability kupata pips 25 mpaka 50 kwenye hii killing zone zetu. Unachukua pips 25 mpaka 50, your take profit inamaanisha inatakiwa iwe kwenye pips 25 mpaka 50 for scalping. Okay, this is the Asia Session. Naweka colored box yetu hii hapa.
ili kuitengenezea vizuri kujua isikuchanganye kama hii ni H accession. Unaweza kwenye MT4 yako au kwenye trading view yako ukaonesha hii ilikuwa ni H accession. Sasa hii ni H accession. Kama hii hii hapa range ya hii price ilikuwa ni imefanyika ni H accession. Sawa? Maana H accession manake tunaangalia saa 5 iko wapi? Saa 5 ni ya. Sawa? Au saa 4 na nusu manake hapa. Sasa hii price imebehave hapa ni saa 4. Sasa tunaangalia saa 4 kwenye higher time frame kuna element gani of trend setup. Sawa? Let's open 4 hour time frame. 4 hour time frame or 1 hour any time frame tunaangalia. 4 hours or 1 hour. Let's zoom. Sasa ngoja kwanza niafute haya maana. Sawa. Hii ni okay. Hii box ilikuwa ni Asian session. Sawa. Element of trade setup tunaangalia Asian session. Okay. Higher time frame kuna nini? Ukiangalia kwenye daily higher time frame analysis utakuta hapa tuna hii order block. This one tuna bearish order block ili hapa. Sawa. Hii ilikuwa ni bearish order block ambayo imetengenezwa na bullish candlestick. Sawa. Tukija kwenye small time frame, 15 minute time frame. Okay, hii hapa ilikuwa ni order block. See? This is in order block. Hii line ilikuwa ni order block. Okay, name hapa manake ilikuwa ni bullish, no, bearish order block, OB. Ambayo imetengenezwa na bullish candlestick. Sawa? Kwa hiyo sasa okay, kama hii ilikuwa ni Asia session, alafu price ika move above the opening price, mambo ya I tuna expect to accumulate iwe manipulation. I love a strong reason manake tuna order block hapa. Order block tuna time, it's a London. So tuna strong reason ya kutake that trade, tuna sell. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa ilikuwa ni order block, hii ilipogusa order block ilikuwa ni saa 5, saa 4 na nusu au saa 5. Sawa? Tuna take trade, una sell. Unachukua pips zako 25 from here up to here. Yes. 50 pips, range yake ni 50 pips. Sawa? Tuangalie mfano mwingine. Let's see this example. Tumesema tunazungumzia London session tu saa 5 kamili. Asian session ina saa 8. Ndio hapo. Mpaka saa 4. Right here hapo saa 4. Unaweka square box yako kupima hii Asian range. Asia session range. Okay, hapa tuna hii hapa ni saa 4. Manake saa 5 killing zone hii hapa. Manake saa 5 ambapo tunapaswa trade, manake this is London session killing zone. Unaona ilipofika saa 5 tu soko lika tembea. Ukiacha confirmation ya time ya London session time, tuangalie kuna element gani of trade setup ilitokea hapa. Hello.
above the order block. Okay, saa tatu hapa. Okay, this is an order block. Unaona? Hii ilikuwa ni order block. Ambao ni hapa. Ni bullish order block. Sawa? Ambao imetengenezwa saa ngapi? Hii order block ilitengenezwa majira ya saa 4 kamili. Sawa, kwa hiyo unasubiri saa 4 na nusu na take trade. Manake hii imetengenezwa ya nusu saa. Kwa hiyo tunaichukua hii hii ni ilikuwa ni bullish order block. This is a bullish order block ambao ni element of trade setup yetu. Sawa? Na hii hapa ni candlestick ya saa 5. Right? Okay, this is an order block. Kwa hiyo stop loss inakuwa below the wicks of order block. Manake inakuwa ipo hapa. Na ukiangalia hii utaona kama ni power of 3 accumulation, this is manipulation below the opening price, alafu boom order block. Lakini hiyo manipulation yako imetokea saa ngapi? Imetokea kwenye London session killing zone. Hii ni London killing zone. Sawa. Na hapa tu confirmation ya pili ya kuchukua trade. Unaona order block, alafu ni London killing zone. In London, and then London killings online. So this is an order block. Yapa is Asia range in Asian session. Tutakuja kuzungumza Asian session killings. Ambazo tunajua pia gani za kutrade hii Asia session. Sawa. In Asia session. Baadaye price ikamove below the opening price, manake kuna order block here. Ikatembea pips ngapi from here kwenye killing zone? Pips 16. See guys, let's find another example. Okay, katika mfano huu manake hii London session imecreate low of the day. Hii ni characteristic yake, imeshatengeneza low of the day. Yeah. Hii imetengeza low of the day. Na characteristic ya kwanza, tukatafute high of the day. Mfano huu hapa kwanza ulitengeneza high of the day. Tumesema London session characteristic inatengeneza high ama low of the day. Hiyo unapaswa kufahamu. Kama wewe ni day trade, ufahamu day high ama low yangu iko wapi ya hii price. Once ukishajua this is high of the au low of the days, hii ni more strong confirmation ambayo inakufanya wewe trade your setup uingie sokoni. Ama hii ilikuwa ni high of the day, hii iko ni low. Sawa? Ambapo hapa soko leo haijafungwa. This is the low of the day. Na hii London session imeshatengeneza high of the day. Imefika kwenye hii order block, alafu na time, what the time? This ni saa 5 mchana. So you take that trade kwa sababu gani? Kwa sababu hapa ni saa 5 mchana, alafu umefika kwenye order block and then hapa imeshakuwa iko above the opening price kwenye mambo ya power of 3 accumulation manipulation in bearish condition. This is bearish au range expansion ambayo tulikuwa tunazungumzia katika lesson yetu lesson 2 zilizopita. Ngoja tutafute mfano mwingine. Let's find another example. Wait, find another example. Ngoja tuende pair. Let's find another pair. Tuende pair nyingine. Okay, tuangalie pair. Hii ilikuwa ni tarehe 22. Okay, kwa saa 5 hii wapi? Hakikisha unatafuta setup ambayo ipo clear. Sawa, na utaielewa. Oh guys,
Ngoja tuangalie huu mfano, okay? Oh, hii hapo saa nne. Kwa hiyo this is hapa kwa kuna lesson session. Hii saa nne, hii hapa ni saa tano, manake tunasubiria kwa lambda session. This lambda session kile hizo. Sawa? Candlestick ya saa tano iko hapa. Hii ni 15 minute time frame. 15 minute time frame. Candlestick ya saa tano ni hapa. Sawa? Kama ni hapa, what are the element of trade setup? Element of trade setup tunayo hapa, order block tunaiona. Okay, tunaweka range yetu hii hapa. Price ime move. Kwanza imesha move above the opening price. What are we expect hiyo manipulation? Kama nilivyofahamisha kwenye bearish condition. Sawa? Okay. Kama nilivyofundisha kwenye bearish condition. Let's see. Huku nyuma tuna order block hili hapa. Sawa? Hii hapa line. This is a bearish order block. Hii line ni bearish order block. Mbano hii hapa candlestick hii hapa. Mbano metenga tuna bullish candle. Mbano ni bearish order block. This one. This is OB, bearish order block, yapa, okay, kwa price ime move above the open price, alafu ikafika kwenye OB, lakini saa ngapi ikafika kwenye OB, tunasubiria muda wa saa tano wa killing zone, sababu tushajua kama ime move above the open price, tuna expect UAU manipulation, right, kama ni manipulation, muda gani sasa kuingia sokoni. If you are a London session, if you are a London trader, manake unasubiri London session uingie. Manake London session ni kwa. Sawa? Manake price ikafanya retracement, ikawa inafanya range expansion kuja chini. Wakati ipo hapo manake ina retrace kwenye this OB, this bearish order block ndogo ndogo. Kuna hii hapa bearish order block, this is smaller. Kwa price ilipofika hapa ambayo ni candlestick ya saa tano, manake hapa unatakuwa uingie usell. Sababu ushajua imesha move above the open price, una expect manipulation. Ana now price dynamic range expansion, you take sell setup, stop loss inakuwa above this order block. Sawa, stop loss unaweka above the order block, take profit. Range yako ni 25 pips up to 50 pips. Sawa, kama umeingia hapa kwenye saa tano, manake na pips nyingi sana mpaka London aka days range ya close kwenye distribution phase. Sawa, see this characteristic ya London session imetokea. Kwa nini? Imeshatengeneza high of the day, yuko ni low of the day. Ukine mtaona yuko low of the day, sawa, hapa ni higher. Hi. The day. It's the high of the day. Kama nilivyosema, characteristic of London session, high probability kutengenezwa high ama low of the day. Kama inatengenezwa high of the day, manake unaangalia sell opportunity. Na ikitengeneza low of the day, unaangalia buying opportunity. High of the day ipo kwenye order block ama breaker. Alafu umeshatembea above the opening price, manake ni manipulation. Una take na muda umeshafika wa London session kill zone, una take trade kwa sababu unajua London session ina characteristic moja, itatengeneza high of the day, na utakuwa una expect hiyo itakuwa iwe ni high of the day, you take that trade. Alright guys, tumeelewana? Bali nitafuta mfano wa low of the day. Kisha wanafanya mazoezi ya kutosha kabisa. Sawa guys.
Oh, apa ni sangapi apa ni sa nne wezi sana this one sana kamili. Sawa, so, unaweka zone yako hapa unasema this is the ocean range ambayo ilikuwa tulikuwa ni Asian session. Sawa, so, unasubiri ya London session ingie ambayo ni saa 5 kamili itakuingia. Sawa, so, hii ni saa 4 kwa this candlestick ambayo zimefanyika saa 5. Sawa, so, what are the element of a trade setup? Hapo zilizotokea. Tunaenda kuangalia kwenye higher time frame kuona kama kuna element ya trade setup yoyote. This one. See, kuna this one. Hii hapa ni order block. Bullish order block. Kamba minigona bearish candlestick here. This is bullish order block. Bullish order block. Kwenye bullish order block. Wow. Let's go. Yes. Wow. This is a bullish order block. What time? Sangapi, satano. Kwapi here. Sani na nusu, satano. Check this candlestick as satano. Una take a trade, stop loss yako inakuwa below the weeks of order block. Kwa stop loss yako inakuwa up, chini. Kwa sababu ni bullish order block below the weeks of order block. This one. Kwa hiyo umeona power three imetokea accumulation. Imetokea muda gani? The London session. Kwa hiyo una take that trade. Muhimu imetokea London session. Kama wewe Asian session trader unaangalia imetokea kwenye Asian session trader you take that trade. Lakini leo ndazungumzia London session tu. Nazungumza London session. Kwa hiyo stop loss yako iko hapa, take profit unaangalia range kuanzia pips 25 mpaka 50. Hizo pips 70 kabisa imetembea manake take profit yako kwa ina range kwenye pips 25 up to 50 daily range yako. Okay, huu ni mfano imetengeneza low of the day. Sawa? This is a London session. Imesha tengeneza low of the day. This is a low of the day. Ambayo ilikuwa ni tarehe 20 ngapi? Hiyo ni tarehe 7 December. Itengeneza low of the day. Hakikisha una combine hizo video zote mzozitoa ndio unapata very very powerful setup. A very strong confirmation ya kuchukua opportunity yoyote ya kuingia sokoni. Okay, hii ilikuwa ni bullish order block, sawa? Kama nilivyoongea, kwa hiyo ni bullish order block. Hapa imeshatengeneza low of the day. What's the time? It's a 5. You take that trade. Guys, what are you waiting for? Unachukua that trade, unachukua pips zako 25, imeisha siku. Usitake lazima upate mapips 100 ndani ya siku moja. Pips 25 mpaka 50 is enough for you. Sawa? Doesn't matter umetumia volume gani. Cha muhimu unapaswa kutumia a proper risk management kutokana na mtaji wako and discipline. Sawa guys. Mbona tafuta mfano mwingine? Time is everything. Guys, time is everything. Tumeshaona low of the day au high of the day inakuwa inatengenezwa kwa manipulation.
right? Price move below the opening price or above the opening price, manake unaweza kuendelea kufanya high ama low of the day. Kama ni high ama low of the day, price imefika wapi? Imefika kwenye order block ama break. Ndio tuna take that to trade. We have to trade against the manipulation or against the high or low of the day. Right guys? I think sapa ni kinemu vizuri mtaelewa. Ngoja nijaribu ku inem vizuri. Na AK. Okay, ukiona ukiunganisha hapa, ukisema hii ni open price, maana yake price ime move below, maana yake unaweza kusema hii manipulation. Alafu hii ni range expansion. Ma catch this big move ambazo ni pips tunasema 25 mpaka 50. Hii distribution phase inashuka. Another setup. Hakikisha unakuwa specified. Are you a London or New York trader? Fam. So guys, lazima unapaswa kujua wewe ni London ama New York trader. Au una trade time zote mbili. Sawa. Stuck in the dealer family, we only trade London and New York session. Dealer, I trade London and New York session 2. Okay. Wait, tuangalie gold here. Gold. Kendo sticky hapa ni saa ngapi? Okay, hapa ni saa 4. Sawa. Hapa saa 4. Right. Kama ni saa 4 manake unasema huko nyuma yake unasema hii ni Asian session. Sawa. Kama ni Asian session, Asian range, Asian session range. Sawa. Hapa kuna nini? Lazima kutakuwa kuna element of trade setup kwenye hard time frame analysis. Sawa. Let's find it. This one. This is an order block. Guys, this is an order block. This is an institutional order flow. Sawa. Hii ni institutional order flow. Price ikifika kwenye order block, high probability in a return, sawa, au in a reversal, sawa guys, au in a retrace na kuendelea na move yake. Hii tunasema ni bearish order block ambayo imetengenezwa na bullish candlestick hichi hapa kadogo kadogo haka. Sawa, kwa price imefanya ipo saa 5 kamili ndani ya order block. This is an order block, very strong reason to take a trade. This one. So guys, maana mnashangaa tunakuta gold ina sale tu, ina sale, mnajiuliza why ina sale, imeshafika kwenye daily bearish order block. Sawa, ambayo ilifika lini kwenye daily bearish order block? Ni January 5 hapa ilikuwa. January 5 imereach, imetengeneza high of the day. Sawa? Ikasale, ikaja ikatengeneza low of the day hapa. Same days. Tena ikafanya consolidation baadaye ikaendelea na safari yake ya kusell. Sawa? Msijiulize kwa nini inasell. Tumeshasema hapa price ime move above the opening price, imeenda kwa na order block, this is an order block. Sawa? Na imeshatengeneza high of the day. Hii hapa ni high of the day. Sawa guys. Hii ni high of the day. Sawa? Hapa tuna OB. Hii ni OB. Order block. Price imefika kwenye order block saa ngapi unajiuliza? Saa 5. Then take that trade. Au kwenye bearish breaker. Order block. Range expansion. Hii hapa. Range expansion. Or dynamic price imbalance ambazo ndo pips zetu tunazochukua hizo hapo 50 25 mpaka 50. Let's see how many pips hizo pips 50 zimetembea ndani ya tarehe 6 tu baada ya kutengeneza high of the day kwenye London session. So guys, London session, na ukiona hii kama utaona ni power of 3,
Take a look. Hii ni kama power failure. Opening price. You can move above the opening price. Baadaye hiyo ukafanya expansion, ukafanya range expansion, alafu ukafanya distribution phase. Sawa. Ukaona fine distribution phase mpaka kuna yeah. Na kwa hii ni OB. This is the zone in order block. Sawa. Alafu meshafanya hii this manipulation. Nimefanya manipulation. Manipulation hiyo imetokea kwenye high of the day. M is a manipulation. Nilizungumza kwenye bearish condition. Accumulation, manipulation and bearish condition, right? Nimesha isema hiyo. Sawa. Na hii imeshafanya accumulation. Opening price, above the opening price. Hapa narudia tu. Uona how powerful is kuunganisha na London session killing zone. Sawa guys. Hapa ni range expansion ambao ni hiyo big tips. Range expansion. This is distribution phase. Distribution. See, opening price ndio hapa ikafanya accumulation kwenye Asia session, baadaye ika move above the opening price, maana yake tunasema imeenda kutengeneza high of the day to confirm the characteristic of London session. Ime confirm characteristic of London session kwa sababu imeshatengeneza high of the day na imeshafika kwenye hiyo bearish order block. Tunaingia sokoni, tuna sell, tuna catch this range expansion, big move. Pips ngapi? 25 mpaka 50. Na umeona imeshatengeneza pop 3 hapa, ni tarehe 5. Tarehe sita imesha tengeneza power 3. No, tarehe sita hii imetengeneza power 3. Movement yote hii imetembea, kuna mtu aliona. Wapo watu waliona ambao wameshaizoea hii ICT power 3. Hakikisha unaifanyia mazoezi. Power 3, London session killing zone, una combine together, unapata very very powerful setup. Sawa, ya kumkamua broker. Hakikisha unafanya mazoezi, una watch this video again and again. This was the owner block, range expansion, this one, kama hii inavyotembea. Na stop loss yako inaweka hapa, inaweka above the wicks of order block, nakuwa tunaitakuwa iwe juu kabisa. Stop loss yako manake inakuwa hapo juu. Na kwa jua yes, this is a stop loss. Hapa ni order block. Hapa tunasema ni opening price, na ndio hapa price kufanya opening affect kufanya accumulation. So hapo tumeshaweka accumulation zone ambayo saa 8 mpaka saa 5 za usiku, saa 5 za asubuhi, saa 4 za usiku, saa 5 za asubuhi, baadaye ka move away from the accumulation zone, no Asian session zone, maana kimeenda kutengeneza high of the day. Baada ya kutengeneza high of the day imefika wapi? Imefika kwenye order block. What time ambayo imefanya order block? Maana kimeenda saa 5 order block. Now, this is a killing zone. So we have to take that trade on a killing zone. And this is a range expansion. All right, guys. I hope to share hapo kwa leo kwenye London session killing zone. Next video tutazungumzia New York session killing zone. Hakikisha una watch hii video na kuielewa. Na kama ndo mara yako ya kwanza ku watch hii video, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya Icon FX kupata more information about stacking the dealer. Sawa? Hakikisha unaitumia hii London session Kinzel bila kutumia indicator ya aina yoyote. Use a naked chart. Sawa guys? Usitumie indicator. Sawa? Usisababishe ubongo wako kuishi kwa kutumia indicator. Sawa? Hakikisha unatumia naked chart bana. Price move with naked. Sawa? Usijilazimishe kutumia maindicator au ya kalid na kulag the price. Alright guys, thank you for your time. Sawa. Thank you for listening. Tukutana tena another video. Thank you so much.